Wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye muendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, support ya kuweza kupiga subscription na support ya kuweza kutunulia credit pamoja na kahawa kama vile Mr. Peter Mbuthia. Asante tena zaidi dadi kwa kahawa yako, Mwenyezi Mungu aweze kukubariki pamoja na datas ambazo uliweza kututumia. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Wapenzi watazamaji, mgawanyiko kati ya William Ruto na rais na naibu rais Rigathi Gachagua hautakuwa kama ule mgawanyiko kati ya Ruto na Uhuru Kenyatta. At least ule mgawanyiko wa Uhuru Kenyatta na Ruto uliweza kuchukua muda na Ruto aliweza kuficha. But Rigathi Gachagua sio mtu wa kuficha. Bwana DP ni mtu wa kuweka maneno bayana. Lazima aweze kusema hapa sioni vizuri, pale mambo yafanyi vizuri. Baada ya kuweza kuitisha one man, one vote, one shilling pamoja na Mount Kenya Unity, sasa Rigathi Gachagua ameweza kukuja kwenye vituo vya habari akituma ujumbe kuelekea kwa Rais William Samoei Arap Ruto jinsi ambavyo wanamtesa katika hii serikali. Na nielewa wapenzi watazamaji, kulingana na bwana Gachagua anasema kwamba William Ruto na wandani wake wako na njia za kuweza kumlemaza, kumnyamazisha kisiasa aweze kuonekana mubaya. Unajua hawa viongozi wakubwa wako na watu wao wa mkono, wale ambao wanazungumza kwa niaba yao, kama vile Oscar Sudi ni mouthpiece ya Rais William Ruto, kama vile Faruku Kibetri ni mouthpiece ya William Ruto, kama vile Keti Waruguru and Mutai Kahiga ni mouthpiece ya Rigathi Gachagua. Sasa Gachagua ameweza kuamua kumtumia Mutai Kahiga, akamtuma kuelekea kwa vyombo vya habari, nenda ukawaambie wananchi jinsi ambavyo serikali hii ya bwana Ruto, mimi kama naibu wa rais katika taifa la Kenya, wameanza kunilemaza. Mutai Kahiga akizungumza na kipindi kimoja kwenye mahojiano ya hapa nchini aliweza kusema kwamba William Ruto ameweza kuunda njama ya kuweza kuhakikisha kwamba Gachagua anaonekana mbaya mbele ya Wakenya. Ataonekana mbaya kivipi? William Ruto ameweza kuweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba Rigiji anafeli katika zile assignment ameweza kumpea, anafeli. Kisha akishafeli aonekane kwamba yeye ni mbaya, afanye kazi katika taifa la Kenya. Bwana Mutai Kahiga alipokuwa anaeleza, alieleza kwamba Rigathi Gachagua anaonekana kwamba kiongozi, anaonekana kwamba ni kiongozi ambaye yuko na maono, anachapa kazi ile ambayo Rais William Ruto ameweza kumpea. But Rais Ruto yeye mwenyewe na wenzake wenzake wameweza kuunda njama na wameweza kuchora plan ya kuweza kuhakikisha kwamba Rigiji anaanguka chini. Pwa, huyo ni Mutai Kahiga ameweza kuzungumza. So governor, in light of all this and when you talk about that, as we stand, what then is the relation between the president and his deputy Rigathi Gachagua? Well, they have a working relationship. We never voted for them to become lovers. We just voted for them to be working, deliver the better agenda for the people of Kenya, the 50 million. It is not about liking each other. They have a job to do. Let them do it. But I'll give an example. One thing, we have the president himself allocated and gave delegated the responsibility of coffee revitalization to the deputy president in his office. Today, if you check today's budget, there is only 4 million Kenya shillings allocated to that function. What is he expected to do with that? He's only being set up for failure. Trying to say that we are setting up 6.9 billion to pay debts is
only maybe to mollify the community, but the truth of the matter is that everything is being done to ensure that the deputy president's office is not working as it should. We have read in the papers the other day that even his budgets have been cut. This is not what we expect. We expect the two of them to work together Essentially, Governor, you're saying there is a problem right now between the president and his deputy. Of course, it is so clear because they can have all they may be working together, meeting together, but you can see. By the way, who is defending Rigathi Gachagua except Governor Mutahi Kahiga? And all I'm saying is that I can see things are not going right, and I'm requesting my president, Dr. William Samoei Ruto, you that we voted for, to a man, please, it's time you took charge. Do not allow people to mess your legacy by creating all those problems that we can see around the deputy president. And we are Governor, we've not seen the president speak on this particular matter, has not called out anybody. So where do you think the problem lies then? The problem lies in that the president is not taking charge. He is the president. And whoever is going through these troubles is his deputy. It is upon him to defend that office. He knows what he went through. We were pitying him when he was traumatized, he was harassed, he was denied rights. And now when he sits back and watches these things happen, we hear him one day say, please respect Rigathi Gachagua. But 2 days later, we see the same people walking around and disparaging the deputy governor, the deputy president. Yet the president himself spoke publicly and asked them that they respect the deputy president. What that tells me as an intelligent person is that he could be saying one thing in public and a different thing in Ladies and gentlemen, nimekueleza kwamba Rigiji yuko na mouthpiece yake. Sio lazima asungumze. Yuko na mtu wake, yuko na watu wake ambao wanasungumza kwa niaba yake. But ladies and gentlemen, how is Ruto and his allies sabotaging the office of the deputy president? Kulingana na jinsi ambavyo Mutahi Kahiga ameweza kutaja hilo jina. Ni jinsi gani hii ambayo Ruto na wendani wake wanalemaza huduma za ofisi ya naibu raisi Rigathi Gachagua? Kabla tujaweza kuangazia hilo, kama wewe ni mgeni kwenye kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media, wacha tu niweze kuchukua sekunde hii moja, niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kupiga ama uweze kulike, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Ukishafanya hivyo, utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa kituo hichi kiendelee kuhakikisha kwamba kina grow. Karibu ili niweze kukupasha ni jinsi gani hiyo ambayo Mutahi Kahiga anasema kwamba serikali hii inalemaza huduma za Rigathi Gachagua katika afisi yake. Mfano, Bwana Mutahi Kahiga ameweza kutueleza kwamba njia moja ya serikali ya Bwana Ruto akiongozwa na Bwana Ruto wameweza kuamua kusabotage office of the deputy president, wameweza kuamua kukata bajeti ya afisi yake. Unajua hizi afisi kubwa kubwa huwa unapata kwamba wanapewa pesa za kuweza kuhakikisha kwamba wanawalipa wafanyakazi wao, pesa ambazo maybe wana fuel ndege, pesa ambazo maybe wana fuel magari, ambazo zitakuwa zinafanya kazi mwaka mzima kabla hatujaweza kuingia kwenye bajeti nyingine. But now Mutahi Kahiga anasema kwamba serikali iliweza kupunguza. Nasi tukaweza kuenda tukafanya utafiti tukagundua kwamba kituo cha The Star waliweza kuripoti kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ni kweli aliweza kukatiwa bajeti. Kituo cha The Star waliweza kuripoti kwamba Gachagua suffers 500 million budget blow. Wakaeleza hivi,
The split between President William Ruto and the Deputy President Rigathi Gachagua has gone full blown. In the last onslaught, MPs have slashed the Deputy President's operational budget by about 500 million in a move that could cripple his movements. Estimates presented by the National Treasury had showed that the money was allocated for operations, maintenance, and other operating expenses. Wakaendelea. However, after a review by the Ndindi Nyoro-led Budget and Appropriation Committee, the money has been split and allocated to programs with exact deliverables. The committee set aside 880 million for recurrent expenses incurred in the rehabilitation of Harambee House Annex. Wakaweza kudistribute. So, waliweza kutuambia kwamba kitu hichi cha The Star, waliweza kutuambia kwamba afisi ya Rigathi Gachagua iliweza kukatiwa shilingi milioni 500. Kwa sababu waliweza kutuambia kwamba Treasury had allocated 2.5 billion towards the DP's support service, which was an increase of 500 million from last year allocation. So waliweza kupunguza shilingi milioni 500. So hizo milioni 500 zenye waliweza kupunguza kuelekea kwa ofisi yake ndizo Bwana Mutahi Kahiga anatuambia kwamba zinalemaza huduma katika afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua. Nanielewa? Kitu cha pili ambacho naibu rais kupitia kwa Mutahi Kahiga wanasema eti kwamba kinalemaza juhudi zake za kuweza kupeana services yeye kama naibu rais ni hatua za serikali kuweza kupeana shilingi bilioni 6.8 pekee kuelekea kwa mumea wa kahawa, kisha wakaweza kupeana shilingi bilioni 116 kuelekea kwa sekta ya sukari, kitu ambacho Gachagua pamoja na wenzake wameweza kusema kwamba ni njia moja ya kuweza kufanya, yani kuweza kuinsight mlima Kenya waweze kumchukia Rigathi Gachagua, because kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani, Rais Ruto aliweza kumweka Rigathi Gachagua aweza kusimamia kofi. Aweza kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa vizuri. But now wakulima hawa hawataenda kupata manufaa kipindi ambapo serikali imeweza kupeana 6.9 billion kuelekea kwa kahawa, lakini sukari ikaweza kupewa 116 billion. Ni ishara kwamba Rais Ruto anataka ule mfumo wa kahawa uweze kufeli, alafu akuje kuambia wananchi kwamba niliweza kumpea Rigiji kazi ya kofi. But akaacha kufanya ile kazi, akaenda kupiga siasa. Hiyo ni kulingana na Bwana Mutahi Kahiga. Na sio leo peke yake aliweza kuzungumza hili. Hata wiki iliyopita Mutahi Kahiga akiwa upande wa Mlima Kenya aliweza kuzungumza hilo. When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kuleke watu walete. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa. Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western mhuruko mnapelekea 117 billion waliwapatia kura 1600. The total Western kai madhabu watu wadhomeire ko. Can we get what is rightful for Nyeri? Na hapo tuzipembelezane. Hapo tuzipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion tunataka nayo Western, tusikie uliwapatia ngapi. Sababu tumeona kuna shift. Kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku
Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Rurenga. Bungoma simulienda imejengwa. Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanini analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwa ati tunapelekwa namna hii. Na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Maudu maria troiga ni mama na ni maudu maroneka. Netuwaiguana. Njia nyingine ya tatu ambayo bwana Mutahi Kahiga ameweza kueleza Wakenya kwamba serikali hii ikiongozwa na Rais Ruto pamoja na wenzake wanalemaza huduma katika afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua ni hatua za Rais Ruto kuweza kuwa pea nafasi wale wadogo wake Rigathi Gachagua kuweza kumuonyesha dharau na kumsomea hadharani. Kulingana na bwana Mutahi Kahiga anasema kwamba ni vibaya Rais Ruto kuweza kuona wale wadogo wa Rigiji akina Kimani Ichungwa wanasomea Rigathi Gachagua hadharani kumuonyesha dharau kipindi ambapo wanapaswa kuweza kumheshimu. Bwana Kahiga anasema kwamba William Ruto yeye mwenyewe ndiye anaongoza mchakato huu wa kuweza kumdharau Rigiji. Kulingana na bwana Mutahi Kahiga anasema kwamba William Ruto yuko na uwezo wa kuweza kuwakataza Kimani Ichungwa, Oscar Sudi pamoja na wengine wasije wakamdharau Rigiji. But Ruto ameweza kunyamazia hilo. Hizo ndizo njia ambazo Rigiji ameweza kueleza kupitia kwa bwana Mutahi Kahiga akiwaambia wananchi kwamba hii serikali ambayo tuliweza kuitafuta imeanza kunidharau. Number one, wameweza kulemaza huduma zangu kwa kuweza kukata bajeti yangu for more than 500 million. Number two, wameweza kualoketi pesa kidogo kuelekea kwa sekta ya kahawa, alafu pesa nyingi wakaweza kuchukua Western kwa sekta ya sukari. Number three, wanasema kwamba serikali hii imeanza kulemaza juhudi za Rigiji kwa kuweza kuruhusu wadogo wa Rigiji kuweza kumsomea hadharani. What is your take, ladies and gentlemen, from these regarding Gachagua's lamentations? Narejea na mengi.